Mambo. Poa sana. Vizuri? Vizuri kabisa. Yes. Nimekuja huku kwa Ringtone. Nimesikia kuna party. Wewe ngoja. Wewe. Songeni huko nyuma. Ni nini mbaya? Songeni huko nyuma. Nani kuuliza ngoja, relax. Ni nini mbaya? Relax. Shusho nani Justina umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nikwambie kitu moja. Sikiza. Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nani wako? Tulia. Ringtone nani wako? Tulia nikiongea usonge. Unamwona kama nani? Sisi tumechama, my boss. Nimekuja kuonana na chama. Wewe ni boss wangu. Mimi chama na ameniharibia ndoa yangu na bilionea. Alikuwa anaandika message mpaka usiku wa manane anataka kushusha nyavu mpaka Kilindini. Bibi ya chama niko France. Leo kuna party nimekuja kumshushia nyavu. Bibi ya chama niko France. Nimekuja tushushe nyavu. Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama ni Mkongo. Bibi ya chama ni Mkongo iko France. Mimi ni shemeji. Mimi ananipenda. Muda mimi nakasirika. Kuja huyo. Anaingia kwa gate. Left zote naongea. Kwa nini mnataka Tulieni niongee. Wewe umeharibu town nzima. Wewe umeharibu nani? Mimi najua Ringtone. Siwatambui. Toka hapa. Siwatambui. Kwanza wewe uko na mdomo sana kama. Unasema nini tena? Unaongea kama mama. Toka hapa. Unamtoa chao ya rais, unamtoa chao ya rais. Huyu anataka kushana. Lazima hapa hakuna huyu hapa. Hakuna kuja. Jamani, niache kwa France. Chairman iko na bibi France. Chairman unakuja kuja bibi ya France. Chairman iko na bibi France. Weka sifuri. Ringtone. Nimekuja party yako. Sawa. Mambo ya kwanza kusema nimekuharibia ndoa staki. Hii mimi ni gospel artist, mimi ni chairman wa gospel. Nili-invite watu wote. Wale ambao nimekuja. Lakini sasa mambo ya kusema tumekuharibia ndoa si hatujui. Mwenye una date hatujui, mwenye unaolewa naye hatujui, si hatuna habari. So the thing is lakini unaweza ni wacha tuseme Chairman bibi yako siko France. Chairman mchungaji wako siko France ni Mkongo. Hii ni nyumba yetu sisi wote wanainjili waimbaji wa gospel hivi kwa leo. So Justina tuingie tukutoa kwa leo kwa drama tutaki tuende. Chairman. Hakuna kwa Ringtone hautani hakuna kwa hata ni wewe. familia ya France. Hakuna kwa Tulia. Bana. Hii ni nyumba ya gospel. Hii ni nyumba ya Bwana. Injili lazima tuhubiri. Hata kukiwa sikukuu eti ni welcome. Twende ukae pale. Nimekuja kwa Ringtone, sitakuja kwako kwa sababu hapana bwana. Mzibe sasa. Wacha nenda yeye. Hataki bwana. Tulieni sasa. Wewe. Mambo na kamera sasa hatutaki. Kama ashaingia muache kurekodi. Kama ameingia muache kurekodi.